sema. Kwa hiyo mimi ndio nikupeleke wapi sasa? Basi mwenyewe shakapita mimi. Nimekuacha mji gani? Yaani sikutaki hata kukuona. Sasa sikii. Yani wewe kiukweli hautopata mwanaume handsome kama mimi. Utaishia hivyo hivyo vinandala vyako kuishaisha tu bila kupata mwanaume. Wewe unataka nataka bwana kama wewe nani? Mwenye shida na bwana mwenye mrefu kama wewe nani? Sio kwa taarifa yako nimepata bwana anajali kuliko hata wewe. Uko nyonyo. Ha? Tena ukome kunifuatilia. Ukome kunipigia pigia simu mwanaume usoko usofanye fanya kazi ukakaa ukatulia. Muone sura yake ilivyo mbaya. Kura ngumu kama kitumbua kilicholala. Baby una yani ile koma ukoma ukomae baby nimekumind baby Nenda sebu nenda kuchukua. Kwa ajili yako mpenzi wangu. Kweli. Nataka kusikizisha kitu hapa. Tukeni kwanza. Wow. Wewe mwanaume mbona ndio huyu? Mwanaume mwenye kaka tu amevuruka furika jimwili ovyo ovyo analitambi. Ana vipi wewe jamaa wangu wewe? Nimekuu nimempa majirani rundo atipate mwanaume abaki vipi mandala ya mkae. Wewe waje wampende wampende ya nini? Kama umeachwa si ukubali tu mzee vipi? Sikia wewe na usijikute mzee wa maravidavyo ukajikuta wewe ndio unaenda sana kwa kina Luludiva lavidavi. Ah! Nimekumaini sana mwanangu sana. Na wewe tena nimekumaini. Yaani unaacha tu unapata jamaa wakati nilipane nepa. Nimekumaini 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 Hapa tunaweka kibaraza hapa. Hapa. Kwa mtoto atakuwa anacheza huku na wenzie au kule. Alafu hii sebule hichi kitakuwa chumba cha wageni. Unaonaje? Hiki yani hapa utakaa washing room. Afu kiambatane na hiki chumba ndio cha kwetu kwa sababu kwa muonekano unavyoonekana. Afu kile chumba cha kule ndio kio cha wageni afu na chifadha cha watoto. Aha! Kwa hiyo manda iligofu ulisoisha ndo umefanya ukaniacha mimi na kile kigari pale kisoleka. Nimekumaini sana ise. Sema mwanangu umetisha kinyama yani. Umri huu una kijengo kama hiki? Una na gari? Jafe! Jafe! Angalia huku mwanangu umri mdogo na nyuma na gari ise. Mwanangu sema nimekumaini mwanangu. Yaani nimekumaini. Unampendaje huyo mimi nimemparana sio na mwanaume unampendaje? Unampendaje? Yaani na wewe. Na Ndemu mimi mbalana alafu wewe unamkubali